Hujambo mtazamaji wa Mandai TV online, karibu sana katika tibalishe leo. Leo kwenye tibalishe mtazamaji tunaangalia mchanganyiko wa chia katika kinga na tiba ya viungo vya mwili. Na watu wamekuwa wakisumbuliwa na magonjwa mbalimbali yakiwemo yale ya maumivu ya kiuno pamoja na mgongo. Lakini magonjwa hayo miaka ya nyuma yalikuwa yakiwapata zaidi wazee. Lakini sasa tatizo hili limekuwa ni tishio kwa vijana pia. Vijana wamekuwa pia wakisumbuliwa na tatizo hili la maumivu ikiwemo maumivu ya mgongo. Na wanapofanyiwa vipimo wanaambiwa kwamba nyonga au pingili za mgongo zinasagika. Lakini ukubwa wa tatizo hilo unaosababishwa na sababu nyingi ikiwemo ya ulaji kwa wingi, vyakula vya kusindikwa na vile vyenye mafuta mengi. Pia kutozingatia maelekezo mbalimbali ya wataalamu ambao wanawashauri vyakula na au vinywaji fulani viliwe au kunywewa baada ya kuzingatia taratibu za kitaalamu, lakini jamii nyingi hazizingatii hilo. Mfano tu, ng'ombe anachomwa sindano ya kinga dhidi ya magonjwa au kwa ajili ya kumtibu maradhi fulani leo hii, lakini kesho anachinjwa bila kujali athari anayozoeza kumpa mlaji. Hivyo basi nashauri jamii ikae mkao wa kujikinga na magonjwa mbalimbali wakati wowote. Lakini pia jamii itumie mchanganyiko wa mbegu za chia, mchicha na mboga katika chai badala ya majani. Na hii itasaidia kuimarisha mifupa na hivyo kuwa katika uwezekano mkubwa wa kutopata au kuondokana na magonjwa ya mifupa. Pia ni vyema tutumie kinga badala ya tiba ambayo hutugharimu fedha nyingi sana. Na unapotumia mchanganyiko huo pia utasaidia kuondoa mafuta katika mishipa ya damu na kukuweka kwenye hali ya kuepuka maradhi yasiyoambukiza kama kiharusi, lakini pia shinikizo la damu. Cha kufanya mtazamaji, andaa maji ya moto kwenye kikombe cha chai, kisha weka kijiko kimoja cha chakula, mchanganyiko wa unga wa mbegu hizo. Baada ya hapo kunywa asubuhi kikombe kimoja na kingine unywe jioni. Na unatakiwa kufanya hivyo kwa muda wa mwezi mmoja hadi miezi miwili mfululizo. Zingatia hilo. Na kwa mgonjwa utabaini mabadiliko makubwa katika mwili wako baada ya kufanya hivyo. Mtazamaji wa Mandai TV online, kama una tatizo lolote la kiafya, hapa katika kituo chetu cha tiba asili tunatibu magonjwa mbalimbali ikiwemo UTI sugu inayojirudia rudia, fungus, mwasho mwilini, nguvu za kiume, uzazi kwa kina mama na kina baba, utokwaji wa uchafu kama maziwa ya mtindi ukeni, tezi dume, kisukari kwa wenye tatizo la kongosho, pressure, vidonda vya tumbo na vya koo, asthma ama kwa jina lingine pumu, uvimbe sehemu zozote za mwili, maumivu makali wakati wa hedhi, kupitiliza na kutoona hedhi, bawasili au kwa jina lingine hemorrhoid. Karibu sana mtazamaji katika kituo chetu cha kutolea huduma za kiafya. Kituo kinapatikana Ukonga, Mungo la Ndege, Dar es Salaam. Na hapa tunamjali mgonjwa yeyote, tunatumia tibalishe na virutubisho asili kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya zinazomsumbua mwanadamu. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana. Lakini pia unaweza kutupigia kwa nambari 0745 900 600 iwapo unataka ufafanuzi wa jambo na namna ya kufika katika kituo chetu. Lakini pia unaweza kutuandikia kupitia barua pepe ya drmandaitz@gmail.com. Na mtazamaji, endelea kututembelea katika hii TV yetu ya Mandai TV online, na hapa utajifunza mambo mengi sana yanayohusu afya yako. Na pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment pia kwenye YouTube channel yetu hii, ili uweze kuwa karibu nasi kila wakati kwa matukio mbalimbali yanayotokea, lakini pia uweze kufahamu masuala mbalimbali katika tiba asili. Langu jina ni Fina Nimrod. Dai TV online. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.